Ta mauno. Yani bunu handiri sipatire shida hapo. Ndio. Lakini wasomali waja. Watumana hatumigwa mtu hapo. Yani akungeza alimehano. Wanjera bwembwe wa bwanga wa jagulo. Wanijamba msanga uno hano wose wanga ulimi. Minyue hamni sagule kwa ajili ya kuja ngunda wasilazi za mbuzi. Ndio maana kusa kazi yake ni jamanyike mru na dehe kukubira hano. Haya. Wasiwasi leka. Sasa uyakuiza jero. Mimi na miniwe ukuluno chikwinga wewe na miniwe mzemajato. Susore kwa fungu da nyama male. Sasa. Susore kwa fungu da nyama male. Sasa. Ukuluno susore wa kugombera wa bantu. Haya. Kwa hiyo kunaoneka nkwani kuna msanga huo hose wao ni mnala wangu kalima haja. Ni sili makuno. Hasa uweza baonike mama mtangu msango na wose wangati kugule. Maana majira soleano ya mavutano kama kuandanga sisi. Wose, yose ha. Sasa. Yaani mimi mbuli kuno mani mtama unakunga ule migwe uno. Tumaona mambo ya babu. Wagamba love na chize ona gavi hii na chize na sameje tu ndakunga dileme. Ndio maana kugambira vichi tejero. Rodando ngoja sinye ngonde. Kwa nini sinye ni bali? Usioku. Sinye. Ngonde na Bismillah. Tamare. Wana wengera. Sinya sinya ukengera sinya uko we. Wana wengera kukomei bantu maene hade harazi ro kala monde. Ha? Nomose. Uwe wose mtamang. Ha. Kuza chaje. Hano na mtube matubu mwaka uno. Lekaboga naweze na chibure hani. Ni sawa sawa. Naweze. Ni sawa sawa. Naweze wagana chize na chi. Waninga muda kanga uja uja. Sina da bantu hadi kusira hivyo nikaramia maji atwa. Ha, ni sawa sawa. Wasomala zora kutihoka ukamsanga chuwe. Zora kutihoka ukamsanga. Naweze. Ndio maana chikusagule we. Hakuna msanga wa bantu kuita mani. Honde ni nobe yana. Sera sera. Weza suano. Wala. Suano bangaja gulo suano. Na maana motore wa kura ngo. Ngo suano hano. Nekaramie. Tunaona ngire mangonde. Aye. Bangano longanawa. Tunaona ngire mangonde. Wala. Suano wao nani basi ze gulo anigamira msangauno anga ulimwe hano. Haya. Mie Yesu kusagula we wano anga limire ngonde. Honde yangu ina na ile kwa mie. Nyani huyo. Honde ni wano ni zile wao. Mosa waidi au ni umwenga kati yao. Ni uyuno yuno yuno. Yuno na na kaza jeri ni mshegale di samedi no ni uno yuno na kaza na mambo yanyanyo. Ni huyo. Ah. So chetu mwa izetirime msangauno hano mtamuno hano cho. Matumwa nyani, lao nga chigosi siyo mchitumwa chitumwa me. Nekaramia na mdambira. Musi kanume lakini mini mfanya kazi. Sameja kusunodini ule hano ni onde gira mwengonde. Kwe kwaza nyani. Kwe afiembe. Tegereza. Mie ni mkulu wa Somali Bantu. Kama zina jango hudimanyi zere tangwa majato. Majato akulo nga we. Ni mie he. Ni mie. Mwina heba sera hase kono. Asera kuhi. Anga tene mwani. Maina ni kubinda kwa sawa miskuda haku sera me. Mze majato ndroino kwanze buwani hamadi kumtire. Ana hamadi kuntra ngondo ino yangu mie ino. Ino yangu mie ino. Sili mani mze majato. Suno wewe rishe. Na ushahidi. Kilachi nruchi hano. Mie ye chukusagwe. Ndio manager mkuletire mkulu we. Mie no gongo ndangu ikali. Kilachi. Ngani tumwivane. Ngondo yangu ne mze majato. Mze majato. Ngondo ino. Ebuwani hamadi kuntra. Tegereza. Honde ino asi ya kiose manyikana. Hano mpaka kongera mwaka unokulonga. Hamadi kumtire na nga gedo hano. Gojani bimbo. Tegereza. Hano chimwinga gedo kama dulful. Hamadi kumtire na chikimneka tu kama mwani. Yani mru ili kwamba wandu wetu wapete kazi. Halu sevenu hukutagiru wa mnu mtu. Mzanga chuzungulu kana kwanzia kwa fara. Mpaka Said il kadahab. Yeah. Mpaka hano yungo ndeno ya buli aga hano kuone chimale hano. Kila chinduchi hano. Hano hoho na chimwinga gedo. Gedo hano na kalima kama dulful. Hamadi kumtire keza kwamba kaendeleze kazi ya na kegala gedo. Upande uno wemi embe ukuona na maboko. Mhamze Abdullahi Mgaza. Mhamze Mgaza zamani. Iyo ukue ukuleta na umbrani. Mie kila chinduchi hano. Mzema jato. Sheka ni yenyu. Tegereza, sino letero wafiembe. Ah, ngoja ni nonge kwaza. Mie mnonga si mtegereza ni. Mzema jato honda ino hano, somwe wana duka ino hano. Duka ino yo sana. Ndiyo. Ni Hamadi kumtire. Hakuna. Duka ino hano kwanzia jero. Kwanzia jero. Welcome 30. Mzema jato ntegereza ni. Nogo he.
sisaguliwa kwa ajili ya utumbo male mzee maji ato ntegerezani kwanzia je rohonda ino hano sikuna hakuona mzigula yoyose simne tamwina honda ino hano ijere same same dino hano dongwa dishegeye honda ino hano ngejore same ilimwe kuwa chike sawa kwanza mzee maji ato kumbuka mzawe soho nero nano ukulu uno chwe kazi ya tuchikadira na nino lakini vu kweire mno mnanga majani ya wazanawe tu hata kuyajera gilgila tegereza hukuda haku nisima kuda haku nchima ira mwei kazi yangu kazi no mena keja manya miaka mirongo midi mzawe sono miaka mirongo midi na china nae zua hachikima ira kazi no honda na chika taga kawaida na chika jamanya mbani kawaida mtu aneta kuja mga ashawala we wanruona zindo kwa aga ashawala kubinda wanruona aga ashawale ni kubinda sinuweze ni bwire mtu aneze kawafunge wose kubinda ha kwanza Nonge kunikashafa kuvala madira ya kungala na kuvala suti za udando sio mali ya wazigula au wa bantu mali. Hano hahana ngonde kama namkaba wawe na mzee wawe soho nero ni nyue. Mie hano na famie ama wa bantu wose wasira. Majato jichukusa. Nguli chukusaguire bana msanga. Na famie hano. Majato he hali basi mwa mwekazie nyue kubawa. Lakini mie kamani yao. Mie majato msanga wa mzigula si wa msamali. Sisaguliwe kwa ajili ya mampemba mali. Tegereza na kugambirana na ngankuvuzize wazigula msanga wa wose bihano kuna kwa mnyati mwina sera kuno kuna cha mama mena majato na tikaona ni kwa mahakama msumbule mwivana kivana honda ino nongwa wili ime honda ina ni mwivi tuna wasumbule bora majato tuna wasumbule so kuno bora tuna sikunga shori pesa gula wazigula Buli yangu asira hano, ngonde ino ileke, ileke. Majato, mie kunyuma, sikugamira. Kama kungira kona we. Aweso na akaja. Tegereza. Hause heva kulemera. Aye. Kuja, hauje. Honda ino nesole. Aha. Tafadhali ija. Sani ije. Wanruguzu wana kubasa wagewasha wale. Honda zino hano. We tulio. Aye. Tafadhali no ija. Dibe. Ni mtama wangu no gauka limo. Honda lwe ni mru. Mtama wano karibu na kuiva uno. Tegereza. Mtama wano ngofae wa maskini wosi. Sasa. Wajawe kismayo, wajawe hano. No wafai mtama uno hatamie no wafai lakini wano wakuvalishwa madira na hizi suti wano na viratuwa uvinenga majembe hakuna hawa jingi msanga wa wabantu solwa majato kwezi mbira alahuma sali ala majato ni sawa sawa na kugambwa ni wetu lia sawa we tegereza sameja yako sunodilete sunwezo uko mwehano Wazigula chuma kama zinao. Mie natakuleto mie ni mfanya kazi. Bonga ni kama mie nseku mwiza. Mie mtegereze kwa sababu mie. Samedino yeye ashege ya samedino ni dama di kumtire. Heze amani kane kama ashege ya dama di kumtire. Haa komwe ni imu. Nye wazigula mbuwa hahi mkuna haku kama msoma alimu. Wagavi hii. Mbuwa hahi. Mkuhu mwada haku waka msoma alimu sanga zibuwa mbuwa hahi nyo. Wagavi. Hamwi A wala hamwi B. Msangono wababaze kia. Wazigula hamwi mkonga nungu kengwa wa uzenyu. Aki hamwi A hamwi B. Mbuwa hae mkuna haku muruma na mkuna wa Somali mwahoke msangao. Msangono wahamadi kumtire kwanzi ya jero. Sinuweza ni kuone wa msangono hano. Sinuweza ni one mzigu wa yoyose wa msangono hano. Nyose za ni kamhare ni mrani. Mpete kumanyi. Ose kazino mejero na toza misi. Ikazi yako toza kazi kani ya nana mtama. Ikazi yako atoza. Na kutumamia. Angali membu ya ni. Nkala kuja mbani kutire kani ya kumfamu. Mano hose. Bado kakumfamu na Hamadi kwanzi ya kismayo. Kakumfamu na Hamadi kismayo. Hamadi kagamba unaleterwa msenzigo. Nigambiro yonete msenzigo na niwahare kulo wose na unamemeze mbani. Kuwa honda ino itagwa. Na hukutagwa kwa kino maji ya tauseve na nguwa ameso hawa nduguza ki maji ya tuemdrani kwa sababu mzea weso wakatuno kasera heyumo male lakini honda inono itagwa mzea weso heyumo yone kana maji ya tuanachiga na hayo kutagwa kwa tu lakini aneza hawa nduguze ega usa yeye hana habari no kutagwa kuna ni hano toku nguwa ameso hano kaja maji ya to kaja kwajika maji mani kaja maji ya to kwajika mbani kwajika mbani pasi yoyose me, pasi ok mie gunga mbevino mulino kwa kuibinda Kwanza hano sevino mtamono mnamtama uchimala usi chino ujera mashini hao sevino haide kupaya Fikiria! Uwe unasakamiza chizigula Uwe unasakamiza zipantwe Yuno ni mbevi unawamsumbula Pasi yoyose kupirika pirika Yalagala mamoto Uwe kwe pirise pirise nga pasi Sukugaba wii hano msakazi Mie siza kikazi Hauso walonga bibi hivo Lakini hause nanivedi kwanza mde kuivana wei Hanarizikia wana Bibi hivo uwe kuiza kikazi miskiza kutatezi Hanarizikia wana Uwe mie nakutuma kazi walipwa
Sambedi no sija kodi buladi mru na joro makutani mru wewe kikwa chara. Mwena garta mango kadu. Mwena udalwe hata. Mwena mtamono wevade hana. Hata isi uchime. Mwewe maja ato chukusaguire yu. Hano chikungwa kitambo de kudigwa tu. Mwena vino. Usaguni chukudigwa. Haina shorina. Kama ye kashorisho. Ikalani hasi na majato. Majato chigari. Wena mie. Sochibwira ni kwa maka. So kunga ndakono. Hati kujesanya wena mie. So kunghanda kuna maja. Hati kujesanya. Mie kunghanda sikuita. Mie ni mda ni mawa maskini wana. Noga so kunghanda kuna. Kunghanda sikuita. Leka ujia uri so kunghanda kuna. Sikutanga wena mie kwa mahakama. Nachibirane kwa mahakama. Kwa mahakama. Nachikaona neo. Basi uko. Kwelu hizo na nipitange mie luvi. Uneze na wandua kwa mbaira maja. Kwa mbaira maja. Nachikaona neo kwa mahakama na nimutanga madi kumtire. Kwa maja to yashima mire ihonde ija. Luvuwezo utoze kazi yako hiyo. Hiyo sino hinda yodo kena shaka. Weka zino kuhingwa yako. Luvuweza kutoza kazi yako. Maja kwa nakibira ne kwa maha kambe. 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 Awe chikusagula we. Mbari uwe mjauma na chikakeko mchangona chikadi kwa kika tuwe. Kama simba ne mdani mwembago yero ilavira kwesi haiba kama simba neke kanga mze majato chokusagula dewe simba kama neke kanga weye chipata chipata mtetezo msanga wetu chue snowboy mtetezo msanga wetu wanhu abasize kulima vino ukuona me wana mohie wana sunaweza ngere aibu. Sasa nkujira kumba. Uyoneze, uyoneze. Unanitanga. Sasa, we usa ukuluno chikwinga weba. Mie, ivo zire gulo, noo nakubasa. Waneza nene, then kubasa vino tu. Sichimala kwa jiri ya wabantu. Mie, nanga mtama wa anangu waje. Nanga timaze matubu, mitube hano, basi. Hata isi, nachima mnanga mnochelongoza chashigena. Ni sasa, mze majato, we asante bana. Kazi wana, mwaka una chipata mtetezo msanga wetu wa Somalia. Yani, chua na chilime msanga wagosha upatika na use kwa majato.